Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube. Naitwa Dr. Diwani Msemo, ni daktari bingwa mbobezi wa magonjwa saratani, mionzi na tiba shufaa, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwanza tumekuja kutoa elimu ya saratani kwa wananchi, wajue visababishi vya saratani na namna ya kujikinga na saratani. Lakini sambamba na hilo, tuna ile huduma yetu ya mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan Outreach Program. Kwa kupitia ile huduma tumekuwa tukifanya screening kwa kina mama, tumekuwa tukifanyia uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, halafu na uchunguzi wa saratani ya matiti na kutoa tiba ya awali kwa wale ambao watakuwa wamegundulika katika hatua za awali. Na kwa kina baba tumekuwa tukifanya uchunguzi wa saratani ya tezi dume. Mwitikio kipindi hiki umekuwa mkubwa zaidi ya jinsi ulivyokuwa mwaka jana, kwa sababu mpaka jana tulikuwa tumeshapima kina mama takriban 300 saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya tezi, pamoja na saratani ya matiti, na kina baba takriban 200 tulikuwa tumeshapima saratani ya tezi dume, ukilinganisha na mwaka jana ambao alikuwa ni chini ya 50. Kwa hiyo kimsingi tumejipanga, tunatoa elimu lakini pia tunafanya screening, na vyote hivyo tunavitoa bure. Hatuchaji kitu katika hizo huduma zote ambazo tunazozitoa. Lakini nikisema bure, muelewe maana yake ni nini. Ukisikia kitu kinatolewa bure, ina maana lazima kuna mtu ambaye analipia ili upate hiyo bure, na analipia si mwingine bali ni serikali. Serikali ndio inalipia. Kwa hiyo ukiona watu wamekuja hapa alafu wanatoa huduma alafu hawachaji, ina maana kwamba serikali ndio imewezesha. Sambamba na hilo, tumekuwa tukitoa pia chanjo, imekuwa ikitolewa chanjo pia ya kuzuia homa ya ini ambayo mwishoni inakuja kuleta pia saratani ya ini. Kwa hiyo nayo hiyo imekuwa ikitolewa bure. Kwa hiyo kwa jumla hizo ndio huduma ambazo tumekuwa tukizitoa pamoja na elimu, na mwitikio alhamdulillah umekuwa ni mzuri sana. Kwani watu wetu wanazidi kuelewa, tofauti na jinsi ilivyokuwa nilipokuwa najiunga na hii tasnia karibu miaka 30 iliyopita. Sasa hivi ukiongea watu wanaelewa, watu wanakuja, watu wanauliza ushauri, na kwa kweli banda letu limekuwa ni mfano wa watu kumiminika hapa kwa ajili ya kupata elimu. Hali ya saratani kwa ujumla sio nzuri nchini na sio nzuri duniani kote. Nimeshalisema hilo katika forum nyingine, kwamba mwaka juzi takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba kuna takriban wagonjwa wapya milioni 20 duniani na takriban milioni 10 walipoteza maisha. Na kwa Tanzania takwimu pia bado sio nzuri. Kulikuwa kuna wagonjwa wapya takriban 50,000 lakini na vifo zaidi ya 30,000. Sasa tumejipangaje? Serikali imejipanga vizuri. Taasisi ya saratani ya Ocean Road imejipanga, serikali imejipanga. Kwanza kuna mkakati wa kudhibiti saratani. Tulikuwa na mkakati wa kudhibiti saratani wa miaka 10 ambao uliisha mwaka 2012. Sasa hivi tuna awamu ya pili ya mkakati ule ambao unakuwa reviewed sasa hivi wa miaka mingine 10. Sasa katika ule mkakati unaeleza kwamba ni wapi patatengenezwa kituo cha saratani na sehemu gani ili kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.